Na mtazamaji, naibu kinara wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya Martha Karua ameweza kushambuliwa vikali na baadhi ya viongozi wa Azimio la Umoja wa Kenya asubuhi ya leo kwa shutuma hizi nzito alizowekewa. Bonyeza alama ya like na subscribe kabla tuweze kuendelea na taarifa hizi. Mizozo imeweza kuanza kuibuka ndani ya uongozi wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya, huku viongozi kutoka vyama tanzu wakianza kucheza michezo ya lawama kwenye karatasi ya matokeo ya kampeni za urais wa mwaka 2022 ambayo ilisababisha muungano huo kupoteza urais dhidi ya Ruto. Mbunge wa Kileleshwa mheshimiwa Robert Alai ameibuka kidedea kimlaumu naibu kiongozi wa chama cha Azimio mheshimiwa Martha Karua kwa kushindwa kufanikisha uchaguzi mkuu wa mwaka jana. Akiongea kwenye TV 47 Kenya mojawapo leo asubuhi wakati wa kipindi cha Morning Kef, Alai alimsuta mheshimiwa Martha Karua kwa kutoweza kufikisha idadi inayotarajiwa ya kura kwa kiongozi wa Azimio, huku akitaja kuwa Martha Karua alishindwa hata kufikisha kura 700 kutoka eneo lake. Kiongozi huyo wa ODM ambaye pia ni mwana blogu alisema kuwa Bi Karua anafaa kukoma kutoa maagizo makali kwa kiongozi wa Azimio Raila Odinga kwa vile hana uwezo na hivyo hastahili kufundisha ODM kama chama. Na kama kiongozi mwaminifu wa ODM, ninataka kueleza wazi kwamba ODM inafanya kazi nyingi na kuchukua majukumu kwa viongozi wasio na uwezo kama Martha Karua alimpa Raila Odinga kura 700 pekee kutoka eneo bunge lake, naye iko hapa kutoa madai ya kichaa. Nyamaza mdomo wako na tafadhali, wewe si sawa na Raila, wewe ni utoaji uliona uzembe ndani yako, kwa hivyo tafadhali mpe muda Raila Odinga. Mheshimiwa Alai aliweza kunukuliwa na TV 47 asubuhi ya leo. Na kama unavyotazama kwenye screen yako, nikirejelea taarifa rasmi kwa lugha ya Kiingereza, MCA Robert Alai said ODM is doing a lot of work for some members of ODM who are doing nothing. I do not think it's fair for honorable Martha Karua to start making crazy demands when she couldn't even deliver 700 votes in her own village polling station. Hayo ni maneno yake Robert Alai kutoka muungano wa Azimio ambayo ameweza kuyazungumza kupitia TV 47 asubuhi ya leo. Je, unadhani ni ukweli kuhusiana na madai aliyoyatoa kwake Martha Karua? Na kuachia uwanja huu comment section, kumbuka kulike video hii na kusubscribe kwa taarifa zaidi kwa utendeti.